Mimi ni jirani ya mamake Babian. Leo saa 12 amekuja kwangu akaniambia mtoto analia kwa nyumba. Tukatoka nje tukaenda tukafunja kifuli kuangalia. Tukakuta mtoto wa kitanda na bwanake yako kwa mbavu amejinyonga. Sasa hakuna kitu nyingine tumeona hapo isipokuwa bwanake amejinyonga na tukapiga ripoti kwa polisi na wakakuja kwa nyumba kumchukua mwili wake. Shida yenye najua walikuwa nayo kidogo, pikipiki yao jamaa ilipotea. Na vile ilipotea amekuwa na stress for long, hajaenda kazini tangu pikipiki yake ipotea na shindanga hapo kwa nyumba. Hakuna shida nyingine tunajua saidia hapo. Hapana, mimi tuongeange na yeye ni mtu mtulifu, aongeangi na watu sana. Yeye mtu wa kunyamaza, hakuangi na maneno na watu. Yeye ni ukaa tu kwa nyumba na mtoto na bibi yake. Mimi ni ndugu yangu. Sasa mimi nilikuwa kwa nyumba kama na relax after job. Sasa ndio bibi yake akakimbia akaniita kama analia. Sasa ndio nikakuja kumwangalia, nikapata kama amejinyongea kwa mbafu ndani ya nyumba yake. Ndio. Sasa ile wakati alibiwa motorbike ndio aliniambia yeye amekasirika sana. Na sasa akaniambia kwanza atapumzika kazi. Sasa kuna kitu kingine aliniambia. Hata saa 6 saa 5 hivi tulikuwa na yeye. Akaniambia tutaongea jioni. Sasa ndio nikapata hizo ripoti na bibi yake. Nikashtuka na tukakuja tukaangalia. Alikuwa ananiambia kwa sababu kuna siku nyingine jana juzi ndio nilikuja nikamgongea nyumba tuseme mchana hakufungua. Sasa John nikampigia simu akaniambia yeye alikuwa amelala na kuanga na stress usiku analanga mchana. Sasa ile wakati nilimuona alinielezea hivyo. Na leo nilikuwa na yeye tukaongea akaniambia tutaongea jioni ama nipigie simu. Ni mke wa Nicholas sasa. Aliniamka vizuri tuka prepare breakfast kama kawaida. Mimi nikwanza nikamwacha hapo nikaenda kazini nikamwacha na mtoto kawaida nikaenda kazini. Nikifika ndo nilikuja nikakaa hapo nje nikidhani ako hapo tu ameenda shughuli alafu anakuja. Kumbe yeye yuko hapo kwa nyumba, nikaomba majirani nikapunja kifuli nikiingia nikakuta mtoto kwa kitanda anacheza naye amejinyonga hapo kwa bathroom. Mimi naona chenye kiini cha kujinyonga ni kama ni wenye alikuwa ameibiwa motorbike mwezi uliopita. Sasa stress hizo za kupoteza hizo pesa zake ndo zilifanya hivyo ajinyonge. Fikiria hiyo. Mimi nilikuwa namwambia Mungu yupo na Mungu atamsaidia mpaka gari, asione hiyo pikipiki ilipotea. Mungu yupo, atampea hata gari, hata nyingi, hata sio moja, atanunua nyingine. Kangundo Tala Machakos County. Yeye alikuwa auka, alikuwa anaenda na soko na mimi ni auka nauza machungwa stage angalisa Mwingi. Niachie watoto wawili, mmoja ako na miaka 3 na miezi 5, mwingine ako na miezi 4.